Ulishaji wa samaki aina ya satu tunakwenda kuwalisha katika maeneo mawili. Eneo la kwanza litakuwa kwa ajili ya wale wakorofi, na eneo la pili litakuwa kwa ajili ya wale wapole, na eneo la tatu litakuwa kwa ajili ya wale ambao wana aibu. Kwa hiyo tunaanza na eneo ambalo la wale wakorofi wenye fujo. Karibu sana katika ulishaji. Jitahidi kurusha chakula kiwe katikati pale. Ndio. Ehe. Yeah. Ehe. Ehe. Hapa tumewazamilia wale wakorofi na sasa wameshagundua chakula kwamba eneo hili hapa sasa lina chakula. Na kama tulivyosema siku nyingine inatakiwa urushe iwe katikati ya bwawa. Hapo wanakuogopa kwa sababu uko karibu na wewe sana. Lakini kingekuwa pale ingekuwa vizuri zaidi. Ehe, lakini kwa sababu wana njaa na muda umefika, naona wanaanza kushambulia chakula. Na nguo nyeupe kidogo ni shida. Ehe, ndio maana tunataka chakula kiwe pale katikati. Hapo anaona kama unawawinda. Ehe. Sawa. Eh. Simona ukijikuna tu kwa shida. Lakini kingekuwa mbali kidogo na wewe pale, unajua huyu awe hapa atupati. Aya, ondoka eneo hilo kabisa. Tunakwenda eneo lingine kwa ajili ya kuwapata wale ambao ni wapole. Aya, karibu ulishe kwa eneo hilo. Rusha kidogo, sogeza kidogo mbele, rushe karibu na wewe zaidi. Ehe, hapo sawa. Hizo ni floating pellets. Watazoea ulaji huo. Sasa ukienda hapa usipite njia hii tena, zungukie kule kwa ajili ya kona ile kule, lakini kwanza utaangalia ulaji wao jinsi ulivyo. Na hii yote imetokana na nini hii? Hii imetokana na kutokuwepo kwa sehemu ya shallow. Ndio. Ingekuwa sehemu ya shallow saa hizi angeshajua shallow kwenye temperature nzuri tunakwenda kula. Sawa. Tulikuwa tunaanzia hapa. Ehe. Hayo ndio mazoea. Sinaona unavyokuja. Yaani hapa. Ehe, ulikuwa mazoea. Hapo narusha pale katikati, naona pale kwenye ile. Aha, aha, aha. Kutoka pale. Tunapeleka kwenye kona. Unakwenda kwenye kona kwenye ubaridi kule. Ehe. Okay, hivyo ndivyo walivyozoea. Sasa wape mazoea haya mapya. Ndio. Anza na katikati kabisa pale, pale. Katikati kabisa. Alafu utakwenda huku, alafu utakwenda kule. Yaani utakuwa unatoa chakula katikati ya bwawa pale, pap, unakirusha, unakwenda kulia, alafu unakwenda kushoto, alafu unarudia tena. Sawa. Ehe. Uwezo wa chakula hichi kwa kufloat ni mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kaweka kule. Kwa sababu umeona uwezo wa kufloat ni mkubwa sana. Hata huko hapo wanakula. Wanakula, wanakula, wanakula. Hiyo ni sehemu ya tatu. Ehe. Sasa unajua nimegundua nini? Bwawa lako upepo inaelekeza chakula upande mmoja. Unatoka kule na kwenda hivi. Sasa inabidi iwepo eneo hili hapa. Hapo hapo. Aha. Sawa sawa. Basi waache. Waache kwa hapo. Hapo wote sasa watakuwa wamepata chakula, watapata chakula. Ingelikuwa hili bwawa lina sehemu yenye temperature ya kuleta njaa. Ungeona mgombeaji wa chakula mkubwa sana. Yaani wangegombea sana ugomvi kabisa. Umeona? Sasa hiyo inasababishwa na kwa sababu bwawa lote limekuwa na size moja, level ni moja. Lazima kuwe na deep, kuwe na shallow. Naona. Wakati mwingine hata kama wanakula kwenye shallow, lakini kunatokea fujo kidogo, wanaweza kuacha chakula shallow kukimbilia deep. Kwa hiyo hapa nilichogundua kwamba pia chakula kinatembea kwa sababu ya upepo. Na
upepo tumegundua kwamba upepo hapa ni mwingi wa kutosha. Ndiyo. Na ambacho kingetakiwa hapa sasa ni hizi kona zingekuwa circulation ingekuwa nzuri ya upepo, badala kuwa na hizi kona za 90 degree ungeua ikafanya kama nusu duara, ingekuwa vizuri sana. Tunaona wale wenye fujo wanakula vizuri. Wale wanaendelea vizuri. Au fujo kwenda kule nani? Maji yanapeleka chakula bwawa zima karibu. Floating pellets ni nzuri na ina float vizuri. Yaani njoo kiwapa pale mpaka unajiulize hivi hao watu vipi hao? Wanapigana pale. Lazima. Yaani mpaka wanafanya hivi mpaka kuna fly mwenyewe. Kweli. Hata jana jioni nilivyowalisha. Yaani bwawa zima vichafuka wenyewe wanatamba. Wanatembea kote. Wao wanakula huko. Jana jua lilipiga sana jioni, kwa hiyo temperature ilikuwa nzuri bwawa zima. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Safi sana. Hapa cha msingi ni kama ulivyosema. Ndio. Ni kuua hivi. Kona, Round hivi. Round, Alafu na kuhamisha malisho ya zamani, tumie malisho ya mapya, wa train malisho mapya matatu. Ya wenye fujo, ya wapole na wenye aibu. Tenga sehemu tatu tofauti. Na niwe katikati ya bwawa. Unaona kama hivi. Unaona wanavyokwenda. Ule tayari wapo. Hapa wapo na kule. Hapo ni kula tu, hamna ugomvi. Hapo ni. Hapo ni kula tu. Safi sana. Tuko hapa wanapaita Mikocheni B kwa Warioba ni UWP. Na mtu ambaye unashirika na samaki mahali hapa anaitwa bwana nani vile? Daniel Magabe. Daniel Magabe, tunashukuru sana kwa ufugaji. Mungu akubariki sana. Amina, karibu sana. Asante sana. Na mimi ni msimulizi wako Martin Saidi Muhando. Karibu tena. Asante.